Hivi kwa nini umeenda kwa Lamso? Umekopa hela hata akiweza kuja tushirikisha. Kwa nini? Nani amekopa hiyo tarehe? Ameniambia yeye mwenyewe. Kuna nini kinaendelea na Lamso? Lamso alikuwa ananitongozaga zamani. Lakini mimi sikuwahi kumkubalia. Kwa hiyo nilipokutana naye akanieleza hilo jambo lako. Hatimaye shoga yangu umemkatia tamaa mume. Vizuri na inapendeza. Na hicho ndo kitu nilichukua na kitaka. Yaani zile vurugu zote, kashikashi zote. Yaani hiyo ndo iliyokuwa pointi. Yaani pointi ilikuwa hapo tu. Na kitu kingine kilichobaki sasa ni wewe kudai talaka kwa mume wako. Tena usichukue muda. Kabla sijafanya ukatili wowote, naomba udai talaka haraka iwezekanavyo. Kabla sijafanya ukatili ambao hata shetani mwenyewe anaweza kanikimbia. Yaani hakikisha unapata talaka kwa mume wako. Nafikiri hapo tuko umenielewa. Wa alaikum salamu mke mwenzangu. Mungu. Zasui. Nzuri tu sijue. Ah, nashukuru. Naomba nilete sandals. Mungu. Mimi nataka tu nikuombe msamaha kama jana usiku nilikukwaza kwa namna yote ile. Hamna chochote kibaya ambacho kinaendelea mimi kati yangu mimi na Lamso. Naomba tu unisamehe kama kuna kauli niliongea kukwaza. Mke wangu kipenzi Jojo. Mimi sasa hivi nipo katika mfungo wa Ramadhani. Pia hususan nipo katika jambo zito la mzee Simba. Hivyo basi, hilo mimi nalipo kabisa katika maisha yangu. Linakuhusu wewe mwenyewe. Ni wewe. Wewe unatembea na huyo Lamso wako ama utembee naye? Kwa sababu malipo ni kwa Mwenyezi Mungu kesho ahera. Kwa hiyo mimi leo niuso. Ni juu yako. Kweli. Nilikuwa nimeenda kununua sabuni hapo. Sasa duka lenyewe hajafungua. Nilikuwa nimeenda kule kwa mangi. Ndio nimepata hapa mmongo wa kuogea. Dinyo. Mwambie mke wako akome kunifuatilia. Alafu mimi sina haja na wewe. Ninachokihitaji mimi ni talaka yangu tu. Bas.
Mimi wangu. Najua huko kuna dimbwi zito la mawazo. Kwa sababu tu ya matatizo ambayo yamekukumba. Lakini haikupasi kufadhaika hivyo. Kwa sababu ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu na ana kila sababu kumpa mja wake. Kwa hiyo nikuombe tu. Mwache Mwenyezi Mungu. Sawa mume wangu. Mimi nimekuelewa vizuri. Nitafanya hivyo. Lakini kuna kitu kinanumiza sana kichwa mume wangu. Nakifikiria na sikipati majibu kabisa. Unajua sasa hivi hatuna biashara. Yaani sasa hivi umekaa tu nyumbani mume wangu. Na vipi kuhusu biashara? Tunaishije? Kuhusiana na biashara. Nafikiri ngoja kwanza nilimalize hili swala la mzee Simba. Akaa sawa, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa mke wangu. Nafikiri kukilinda sana hicho akiba iliyobakia. Kutumia tu vizuri. Na nakuamini katika bajeti. Usijali, mimi niko hapa. Ah, mke wangu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Hali ya kaka Isa sio nzuri. Shida nini? Matatizo yake yameamka tena. Ameanza leo kutoka jana. Nimeanza leo. Matatizo ya moyo yose. Uko kimebaki akiba kiasi gani? Mume wangu nina akiba kama 150,000 ndani. Basi nisaidie 50,000. Bima yake sipo. Hata sikumbuki kwa hapi. Maki hali yake sunzula hizi kuongea kitu chochote. Basi ina shida. Wow. Kwa mara nyingine tena. Siku hizi nimekuwa mtu mwenye bahati sana kukutana na wewe. Wewe Lamso. Wewe. Naomba uachane na maisha yangu. Achana na ndoa yangu. Mimi ni mke wa mtu. Na nampenda sana mume wangu. Acha kunifuatilia na kuomba. Wewe subiri tu kitakachokukuta. Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Hawezi kunitupa juu yako. Alafu huyu Bhailam huyu ana bahati sana. Sijui amekupataje. Wewe mzee, tunakuita mimi? Sikia mbwa. Usije ukajaribu kunishika tena. Alafu, nimekuja hapa kuambia kitu kimoja tu. Namtaka mke wangu. Nenda kamwambie mke wangu arudi kwangu. Na sija kaomba taraka. Hivyo hivyo na huo kicha wako. Nenda kamwambie mke wangu. La sivyo nitakuangamiza. Nielewa hivi. Nimekuambia kamwambie mke wangu. Ukamwambia nani?
ukamwambie mke wangu, yani mwanao, alafu wewe ndio saba. Sogea hapa mboy, wewe ndio saba. Babu, you are yote. Yote haya saba wewe. Shenzi. Wewe. Yani leo akili zitakurudi, subiri mboy. Yeah, ni kila kukicha ugomvi.